Na ukiona mwanza kutumia simu na kidole moja hivi. Hii unaka una scroll moja moja hivi au una type hivi. Alafu ukitype hadi unaisoma. Unaleta hapa. Hii umezeeka mtu wangu. Ah, hiyo vitu bro. Ayayayaya. Umetarabu. Hey, manze adulthood is real, man. All is gold is an amazing thing. Lakini acha tuseme tu kweli, age ni mbaya. Ukianza kwenda watu wamezeeka mzee unasinyika. Zile plan unaanza kufanya unaanza kunotice yenyewe nazeeka. Mimi ndo ni notice nazeeka. Kitu ya kwanza nilianza kuwa na extra planning. Planning nyingine yenye unnecessary kabisa. As in yes najua unafaa kujua how your month will go, but una notice kila kitu yako ni monthly. Hadi chakula unapanga monthly. Planning kuna remote, nimeenda na remote kwa balcony. Nimerudi nimetafuta remote, nimetoanisha hadi viti, nimeenda nimetoanisha hadi drawers za manguo eti natafuta remote. Nikajua nazeeka. Naingia kwa nyumba 3 days TV jawaka na ati naharakisha eti tuko mahali form na naharakisha nifike home by 7 to watch news. Nikajua hapa nani nimezeeka. Jana niko kijani kwa balcony. Sasa tulie mwanzo kuna street light plan nafanya hivi, nafanya hivi. So ni meangalia niko za lakini radaisi tete ni ganyo government is failing eh. Na hata njia kuna matope eh, the school buses are polluting the place. Umezeeka. Kuna mapiwa bagi ndani. Ama pretty sure wengi wenyu. Kwa kwa hao kuna kale kapiwa bagi unafanya shopping. Unanumio unarusha ingine inakuwa ni collection. Yangu ilikuwa normal mpaka yani mother akikuja kanairo ananipigia kasimu juu anajua kijana ana zile mapiwa bagi tajiwai. Umenua kufagia alafu unaeka inje alafu tena nyuma ya mlango. Uzazi, umaanza kuzeeka maisani. Niko na jiko. Naishi kwa nyumba tubedu. Niko na jiko. Na nabaiki serious. Jika mande, bosho, nini njae. Izo zote, izo maindi za gideri, maindi njua. Na chemsha zote. Zikunu kwa freezer pale juu tu manze. Azi mse, freezer yanga kujime jam. Azi man, unazeeka man. Ati napika chakula leo. Na bakisha kesho naipikia kitu ingine. Ati nikipika nyama, na ugali leo ibaki kesho naipikia mchele. Ah, nimezeeka wata. Wakuna nje ni wadangaji. Nimekuwa mzee. Ah. Na ukiona mwanza kutumia simu na kidole moja hivi. Hii. Una scroll moja hivi. Ama una type hivi. Alafu ukitype hadi unaisoma. Hiyo unaleta hapa. Hii umezeeka mtu wangu. Ah, hiyo umepita mtu wangu. Ayayayaya. Umetarabu. Unaanza ati ukinekea juice, nekea maji mingi, sitaki ni kong. Kwa chai ukunywa tisukari, utake your coffee neat. You are all, my friend, you are all, okay? Kitembea tu jioni mtaani, kupata watoto wanafight ama wanakorofishana. Unaanza kuwakataza. Kiona mtoto ambaye dangerous unaanza kumkataza, unajua uzee is kicking in. Uzee is coming in. Siku hizi kuna point nafikia unapata uko na extra money to spend. But ukikaa chini ufikirie yenyewe kuna food kwa nyumba. Unaona hakuna haja ya quest do. Hapo ndio nilijuanga yenyewe mzee nimekuwa mzae. Na calculate ati 10,000 ni shopping, 5,000 ni nafaka ya transport, 2,000 ni ya mzazi, 15,000. Hivi kama hali inaitwa mtu anakuadd up kwa group za harusi, wewe uchangie unapewa jukumu. Ati kwa harusi yangu sukuje tu utakuwa in charge ya music. Nikajua hapa Kwa zile plani zenye mzazi alikuwa anakuambia unasema nataka ile. Anakuambia kuna food home. Wewe unadhani mzazi ni mjinga. Nataka ile kuna food home. Sasa hivi hadi wewe pale kwa supa hapo karibu na counter penye kuna vitu huwezi chukua. Ndio unajiambia kuna food home. Eh, nakwambia kuzeeka ni ngumu. Hizi yoga taulani. Unaweza mkembe ice cream alafu naiosha ajitakuwa ya kuweka chakula. Umezeeka. Uzee inakuja very fast inagonga. Kasi ya kuipia kautafuni, una feel ni utoto. Hapo unaanza feel umezeeka. Uko 22 lakini character traits umeanza kuzeeka maisani. Sasa hizi unakuja tu kwanza wewe ni mabia. Makali uwezi. Makali nayo uwezi. Utakuja ujikojole. Wewe unakunywa bia 2, 3, 8:30. Uko sasa wakubwa unajua masaa ya kazi inafika. So acha ni share. You're growing old, usijali ni life. Sawa, you are growing old. Unasahau vitu. Unaingia jikoni alafu umesahau umeendea nini? Unaamka tu vizuri unaingia jikoni unasahau umeendea nini kabisa. Unaweka remote kwa mfuko unasahau unaitafuta kwa kiti. Uzee inabisha hivi. Oa. Oa. Uko na calendar. Azilikuwa kuta yako kuna
they nini months of the year kutoka January mpaka December zimeja tu hapo. Ah, hiyo ni mzee. And please nioe. Nioe. Energy Radio.